Don't worry, sir. I'll do that. Okay, sir. Wait a minute. Sorry to bother. What's up, sir? That's the project proposal on me to check on you. Okay, you done already? Yes. Okay. How much it cost? It's 1,000 bucks. Okay, fine. Let me take a look, then I'll give you an answer in a few days. Baba, mimi hapa niko naomba mtaji wa mafenesi. Nini huyu? Ng'ombe zangu na mbuzi nani achunge? Lakini mimi hapa sasa hakuna cha lakini hapo shaka na wala kutafuta banki kula sienda kuvuruga akili sio akili yako. Njoo hapa. Unataka tena langu jamani kwa uzema fenesi kweli? Lakini baba mimi basi nimekosta. Hapo umekosa na kichwa chako nitakuja kukate kofi mpaka uzime hapo na milioni nani? Una milioni nani? Sikaka zote peleka huko ndani eti nitakuwa kama mavi.